patient. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say, say you can never be the one. Kumwambia mama wewe ni mzuri, huko ni kusifu.
Mwana na Roho
kutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Wajaze na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali waufikie mwisho mwema wa kuishi nawe daima, kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, usikie. Amen. Nimekwisha ungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu mwenye enzi na usharika huu, na kukiri jinsi navyo amini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi ninawatangazia ya kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara mwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali hudumu katika umoja wa kundi la Kristo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa washirika, wapendwa katika Bwana, ninyi wote ninawasihi msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali wasaidieni kuwa waaminifu wa kudumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kristo. Bwana tusaidie sisi sote. Amen. Washirika, tusimame tuseme hayo maneno yaliyokolezwa huyo mweusi, ukurasa wa 376. Hayo maneno yaliyokolezwa huyo mweusi imeandikwa wote, yametakia kuandikwa. Tuombe. Semeni: tumewapokea kuwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba uwape nguvu kimwili na kiroho, ili wawe watumishi wako waaminifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nao na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Asante washirika. Kae. Niwashukuru wadhamini kwa kuwa waaminifu.
Say you can never be the one, but God say, make I tell you say. Say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, a lesser than you will hear. Congratulations, you're sin. Right. Wako wengine
marafiki. Tukiwaita wapambe haipendezi sana. Hawa wapambe achana nao. Hawa ni my best friend. Tapendeza. Sudo nileteni mambo kuna my best friend wengine. Waamna, wanakuja nao. Yeye umekataliwa hiyo. Bright amegoma. Amesema anakuja nao. Mungu akubariki. Rudi nisaidie kutofautisha kushangaa na kushangilia tafadhali. Kama ni kupendeza amependeza. Amependeza kweli mchungaji si mchungaji kupasa fulani hivyo mengi. Safari. Inaomba nikaribishe mtumishi wa Mungu atufungulie kwa sala kwa sababu kila neno ama tendo ni vema tukamhusisha yule tunayemwabudu. Karibu. Liandaliwa kwa ajili ya sala rasmi ya ufunguzi wa sherehe yetu. Baba yetu. Tuombe. Baba mwema takatifu katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ishie milele, asante kwa saa njema. Asante kwa ajili ya tarehe ambayo umeipanga mwenyewe. Asante kwa ajili ya mbarikiwa ambaye amepokea kipaimara leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko ukumbini. Asante kwa ratiba nzima tunaikabidhi mikononi mwako. Jehova tunakuomba uanze nasi shughuli hii. Nakabidhi chochote kitakachoendelea kwenye mikono yako iliyo salama. Neema yako Kristo Yesu viwepo katikati ya sherehe hii. Tunaomba tuanze kwa furaha na tumalize kwa furaha. Kajidhirishe katika kila kitu. Naomba ulinzi wa kila mmoja. Naomba ulinzi hata kwa ajili ya mtoto aliyebarikiwa siku ya leo. Naomba ulinzi hata kwa ajili ya mama yake. Naomba ulinzi kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Mungu mwema, kile kitabu cha Zaburi lango wa 133 Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Tunaalika uwepo wako sasa uanze sherehe yetu katika jina lake Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Makofi mengi kwa ajili ya sherehe hii. Basi naomba Beti nikuagize mahali. Chapu ninakupa dakika 4. Kwanza hapa tuna nusu ya 4 ni ya kutoka hapo kuelekea huku. Kipia sharp kidogo, katuletea kisu cha kukatia keki pale mshono kona. Utaenda pale utakuta gasta na pikipiki na dia pikipiki sharp kidogo. Tumia dakika 3 na nusu please. Kushaka. Alizoea kukuona ukihangaika. Tena mioyo yao itaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikia. Ndoa katangaza. Chene mreti. Anasema wakitu waliko msishangae, mama mshangilie, kisu kisha leto iso. Wala sikinyevi mimi, kisha leto ukumwe. Asante. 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 Basi Beti, mbele yako kulia na kushoto, kuna ndugu jamaa na rafiki, lakini tukiwafahamu wawili watatu karibu si dhambi. Yani utambulisho mfupi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kulitambulisha kanisa kukute lipo kwa sababu ya kupokea mkono. Napenda kumtambulisha mama yangu popote alipo sababu ya kupokea mkono. Napenda kuwatambulisha bibi na babu popote alipo sababu ya kupokea mkono. Napenda kuwatambulisha mama wakubwa popote walipo simama wapunge mkono. Napenda kuwatambulisha mama wadogo popote walipo simama wapunge mkono.
penda kuwatambulisha maanti zangu popote aliposimama apunge mkono. Napenda kumtambulisha rafiki yangu Nivali popote alipopunge mkono. Napenda kuwatambulisha marafiki zangu popote aliposimama apunge mkono. Sikuwa mkono amejitahidi. Pigieni makofi na vigelegele vya kutosha kwa ajili yake. Barikiwa sana basi. Basi MC waambie tu ninafungua kwa ajili ya kumtangazia shetani ushindi. Pia basi nimesoma mafundisho barabara kabisa na nikamudu mitihani yote, na ndio maana leo mpo mbele yangu mkishuhudia tukio hili la baraka na jema. Studio wasindikize. Namba moja hiyo. Sanzana. Haiwe maisha. Hakuna maisha mingine. Nakimbia Mungu sana utajua kwenda na muda. Asante sana. Nawapenda sana. Watoto wakisema. Huko ni wasomi. Asante sana. Haiwe maisha. Una keep time. Asante studio. Without manjonjoring. Barikiwe sana. Mbarikiwe. Nimeipenda hiyo. Kula tano kwanza. Asante sana, yes. Tama njonjo mbele ya muda wewe. Mbele ya jua, cheze ya jua wewe. Mungu chazi moja, wote watatu. Glasi zote zikutane zote tatu. Pige picha chukua hiyo. Irudiwe. Iko sawa, bariki sana. Asante sana, great. Hatuna maana nyingine yoyote zaidi ya kushare furaha pamoja nayo. Miezi 12 si mchezo. Tabasamu leni ni nguvu na afya kwa MC na kupiga tafara. Basi na wenzako tabasamu leni pamoja na jua, lakini tabasamu hata la kufosi. Asante, asante studio MC. Johnny Kamata ya Brighty, weka pale mezani. Rafiki weka na yako. Lafu ni mwalike basi mtaalamu wa English cake. Asante, nyosha mikono labda hii yote miwili. Ya. Juu kidogo, pandisha tena. Fanya sala kidogo ya sekunde kadhaa. Karibu tulipisha. Roho Mtakatifu akishuka kama unanena kwa lugha nena. Ubarikiwa ujirudie. Harusi unaweza kufanya jubilee ya miaka 5, 10, 25 ya ndoa, lakini hakuna mzee anarudia kipaimara. Umemaliza babla hii? Asante moyo. Mwandaji wa keki Mama Judy from Wasiroi. Asante sana. Rudisha sahani kwa mhudumu. Asante, tutalishana siku ya harusi, lakini leo tuta self service. Asante sana. Karibuni. Toa mkono nyuma babla hii. Ya. Kila mmoja aweke modo moni kwake mkimsindikiza Brighty. Brighty anaomba karibuni sana rafiki zangu. Mwangalie nipige picha cha cha cha. Mimi mwenyewe ni kwa raha zenu. Keki inayemhusu mzazi. Alafu atamsindikiza basi yeye alipo mama. Tuambie mama, ninakushukuru sana kwa kunifanyia sherehe nzuri na kunilea. Studio wasindikize. Pumzika. Mama ameza nzima. Anasema asante mama, haiwezi kuwafigia ya kunizaa na kunilea. Ndio asante sana ya. Takabidhi mwenyewe marafiki mnampa kama tani tu. Yeye yuko sana sana. Asante kwa kuja kubariki mzamini wangu. Kuanzia nibatizwe mpaka leo utakuwa na mimi na siku ya mahafali ya chuo kikuu. Naamini utakuwepo. Kabidhi nyingine. Inayohusu kanisa. Inayohusu kanisa. Asante. Mungu awabariki, kipokee kwa moyo wa upendo na shukrani. Mungu anaendelea kutukuza maisha ya Masonga. Karibu jumuiya. Simpe kameramani mgongo tafadhali.
Asante jumuiya na babu na bibi. Babu na bibi na sodimua na brighti. Kabisa keki. Babu na bibi brighti na nguo juu ya bibi. Sangamba kidogo. Baraka na mke wako. Edi na mume wake.
mama, tutuna picha ya pamoja. Na ukiona mkamati wanatabasamu hiyo budget imebalance. Kwa hiyo msipotabasamu, kuna walaki. Kwa hiyo picha ya pamoja, hiyo picha karibu. Naomba microphone ya pili. Baba. Asante. Karibie hiyo microphone namba mwana asante ya po. Yesu asifiwe. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa mjuku wetu kuchukua kipa imana. Kwa na wakaribisheni sana wageni wote. Karibuni sana. Asante. Pige makofi na vigelegele kwa kamati. Kwa spini. Pembeni mbele, pembeni mbele. Mbele, mbele, mbele. Asika shirazi ya msini ya watoto. MC wambii takapolishia anisameni nisi binadamu. No, mimi si malaika. Mimi ni binadamu MC. Kwa hiyo wanyuma endelea kuomba muujiza wa Mungu utokee, hata ikiisha itokee. Sona ama maji wa mbagulio manafsi dakika mbili kama sio tatu. Mwandaji wa decoration inaomba chombo kwa mile mkono upongeze. Asante. Tutatanguliwa na wazazi. Nyuma ya wazazi ni wadhamini. Nyuma ya wadhamini kuna babu na bibi. Nyuma ya babu na bibi ni itakwenda kwenye listi iliyo listiwa na Gibu. Asante. I'm gonna make you mine.
kuzana na mama yako mama kwa sababu kwa umbuto ni mjanja yeye yeye mwenye na mama yake anapenda kwenye kapu kwa sababu yeye Hey, we're not Simba, Zanzara. Hey, hey.
Mama B. Asante Mama B. Ana Anuwai. Witness. Watch for. Mama Gladina, Mama Nanayo, Mama Mkote na Zawadizeno, kwa jini ya Baba na Baba Neva. Mama Gladina, Mama... na Mama Nanayo. Thank you.
Tunaonekana na kina mama Judith, kina mama Kibai, kina mama Lubenge sasa. Niko hapa. Mama wa Yesu. Ready, ready, ready.
kwako Goodness. Goodness. Hizo zibaraka chende, hizo zibaraka. Hizo zibaraka chende. Kama mwenye kuja kutokeza usijione hiyo kwa sababu
Asante, anatoa shukrani na neno zaidi. Asante, asante, asante. Nasema Mungu abariki sana kwa kuja.